alihusika katika ufunguaji wa kesi ya mwanzo. Tunasema Saleh Bohora ambaye toka tulipomtaja jina mara ya kwanza hajawahi mpaka leo kujitokeza hadharani kukanusha. Saleh Bohora ambaye tunafahamu kwamba ana ukaribu na Samia Suluhu Hassan ndio ambao wamehusika na kesi hii. Tunafahamu walioko vyama vingine waliohusika na kesi hii. Tunatoa mwito kwao, hii kesi ifutwe mahakamani. Hii kesi haina maslahi yoyote kwao, wala haina maslahi kwa nchi, wala haiwasaidii katika kuidhibiti Chadema. Sisi pamoja na kupotezewa muda mahakamani, tutaendelea na mapambano ya kisiasa na njia mbalimbali za kudai haki. Wanahabari tutawaita makao makuu ya chama kuwaeleza juu ya maamuzi ambayo kamati kuu ya chama imeyafanya Kigoma, maamuzi ambayo yataendelea kufungua ukurasa mwingine wa mapambano ambayo Chadema itaendelea kuendesha katika nchi hii, pamoja na mazuio mbalimbali, pamoja na hizi njia zote haramu. Kwangu mimi rai hii ni kesi hii ifutwe, na nitoe mwito wa wazi kwa idara ya usalama wa taifa, kwa sababu wana wajibu wa kushauri nchi katika masuala yanayohusu usalama wa nchi na yanayohusu maslahi ya nchi. Najua wako karibu na korido za hao waliohusika kuifanya hii kesi ifunguliwe mahakamani. Wafikishe ushauri kwao kwamba hii kesi haisaidii nchi wala haiwasaidii hao wanaomtumia Said Issa kwenye hii kesi. Na niseme jambo vile vile kwamba Said Issa Mohamed sio mwanachama tena wa Chadema. Alishafukuzwa wanachama na kanda ya Pemba, na kama hajaridhika na uamuzi huo wa kufukuzwa wanachama na wenzake huko Pemba, alipaswa afuate utaratibu wa kikatiba wa katiba ya Chadema kukata rufaa. Lakini ukitaka kuona huu mnyororo wa hujuma, Said Issa Mohamed ambaye anapaswa kutetea haki yake ya wanachama kwa misingi ya katiba ya Chadema, Said Issa Mohamed amekwenda kwa msajili wa vyama vya siasa ili msajili wa vyama vya siasa atafute namna ya kumpa uhalali aendelee kuitwa mwanachama wa Chadema ili aendelee na haya anayoendelea mahakamani. Msajili ameandika barua kwa katibu mkuu wa chama akitaka chama kitoe maelezo kuhusu hili jambo la Said Issa na kwamba msajili atachukua hatua. Tumemjibu msajili wa vyama vya siasa na tumemweleza utaratibu wa kikatiba wa katiba ya Chadema, na huyu anayeitwa Said Issa Mohamed ambaye sio mwanachama tena wa Chadema, kama anataka bado kuwa mwanachama wa Chadema, utaratibu wa kikatiba wa kufuata ama wa rufaa au wa kuomba wanachama. Kwa tuna kesi hapa, tunapotezewa muda ya mtu ambaye sio mwanachama wa Chadema, lakini anaitwa kwamba anatetea haki za chama za Zanzibar, haki za chama na mambo mengine yanayohusiana na hayo, wakati si mwanachama, na kule Zanzibar wamekwisha mfukuza wanachama kule Pemba. Kwa hiyo mwito wa wazi kwa ofisi ya msajili, jitihada zozote za kukiuka katiba ya Chadema na sheria ya vyama vya siasa kumlinda Said Issa Mohamed kupitia ofisi ya msajili itathibitisha tu kwamba ofisi ya msajili inahusika na hii kesi na ina maslahi ya hii kesi. Kwa hiyo rai yangu kwao, waifute hii kesi na wamwachie Said Issa na mambo yake. Kama ana jambo bado na chama, atumie mchakato wa kikatiba wa ndani ya chama. Tunawashukuru sana wanahabari.